bro, nimekucheki ukiongea about mzae wako kwa clip fulani, nikaona respect kabisa. Ulimit mzae wako ukiwa 16? Nikiwa 16. What was the experience like kukutana na mzae wako after 16 years? Like unaenda unawambia, hey dad, ama mnaanza kama maboys kwanza? Sa unajua, kwa hii life kwanza, ukishajua kuishi na kila mtu. Yes. Kupatana na yeye, nilimdigi, nikaona, hey, nenye ni mlami. Unaona? Yes. Nilikuwa nganambiwanga mimi ni mchinku. Lakini naona tena, hey, huyu si mchinku, ni Muitalia. Wakati ulimit ndio ulijua wewe si mchinku. Juu nilikuwa napenda kung'oro. Hey, una kama mchinku. Sasa, nikadigizingi, nikaona, hey, wenyewe ni mlatino huyu. Yeah. Yeye pia kandigi, si pia alikuwa mkanairo, alikuwa anajua Kiswahili hapa kule. Mlikutana wapi? Ilikuwa pale South B pale. South C. Ulipata namba yake ya simu kama Capital Center pale. Asik namba ya simu, sina kwambia shosho wangu na mwanti the swangu, saidia ruko sasa. Walicheza kao au ndo walipata ma connection, mimi nikapelekwa. Jumi nilikuwa na insist na dai kumnao. Ndio huyu. Ndio huyu. Tukakaa kanicheki, tukachapiana ile, tunachapiana saa kiwarifu. Jusai tumeanza kujua na kiwarifu bado. Q-boys. So unamuitaje hiyo time mmemeet? Mi nilimpea respect yake, nilimuita dad. Siku muita na jinage. Na response yake ikakua? Ilikuwa bie. Pia alibambika juu. Mindo first born wake. Alibambika pia ile, labda pia zile, miaka zenye amemiss, amekaa mkuniona. Na kabla daddy actually, alicheza kaye. Pole sana mazeni, nasikia li daddy. Bana, raifiku wake. Manze, mulikuwa mmetengeneza relationship between the time mili meet na ukiwa 16 na time yenye alipass. Juyo 16 niki meet na ye. Yeah. Niki ingia 17 ndo alipass. So siku manze, get kumjua sana. But nilimjua, nili appreciate. Na hiyo kumjua, nikaona Joe, nimemjua na mi daddy. Naona, jupia walikuwa na maishu zao kifamilia. Yeah. Nikaona, miss day family yangu iko hivi. Unataka kumake a difference? Nataka kumake a difference. Nataka nikuwe na family sasa. Tukuwe pomo. Tukuwe yani, ni hiyo legacy yake. Alikuwa na ito Santo. Yes. Hiyo Santo, ibaki ni Santo. Kujulika ni kulikuwa na Santo. Manzi, hiyo yani, na kubaki yani kuna Santo. Ni respectful sana and I really admire that about you. Na pia your concept ya ku respect family from such a young age. Juu maboys wengi inakuanga bado hii ni grace period ya kutesa before msia settle down. Una get? Ujai kuwa na temptation ya kukua bad boy, usample kidogo atha, walisema imeandikwa sijui ni page gani but imeandikwa kiss a thousand frogs before you find where you right wa kwanza ndio alikuwa. Hapana, sasa unajua nikiwa pikinyo, bado nilikuwa tu yenyewe ka handsome boy. Watu walikuwa nani? But sasa, hii age yenye nilifika, nikapatana na Maria wa mine. Yes. Anaitwa Jesse, big up kwake juu yenyewe, amebadilisha maisha yangu mbaya. Pia alicheza down kabisa. Mbaya. Nilikuwa mauru. Nilikuwa yani, nilikuanga kitu ingine. Hii mauru unaitaja tajanga sana madocho. Hii mauru unaitaja tajanga sana. Inamaanisha nini? Cause inakaa iko na deep story. Iko na deep story ya transformation. Nilikuwa bad boy mbaya. Wa kuvuruga wasee. Mbaya. Wase. Unajua, kama pointi, uingie kidato. Upate kidato, wendo colored pale. High school. High school primo. Yes. Utapata kuna ile bullying. Watu usema vitu muo about ile, light skin mazini. Unapata kuna ile bullying. Na juu mimi nilikuwa light skin, nimesha piga suffering mbaya. Nikaa nimetoka tu ghetto, yani ile ghetto sasa. Yeah. Ghetto yenye nilikuwa nimetoka juu, nilikuwa na stay ma ghetto, ndo nirushwe kwa shosho tena, nirudi ghetto. Sasa, nikaona, mimi being a pointy, sita kubali kubuliwa. Mimi nitakuwa na bully wale mabuli, wanabuli watu. Sasa mimi nikipata unabuli mtu na kubuli. Nikikubuli, nikikubuli, unapata kidato yote juu unabuli kila mtu. Wale wenye unawabuli, watani backup, tukubuli. Naona, sasa ile bully ikarate, ikashuka. Na juu sasa nikajua, kumbe bado naweza kubuli,
na naweza pata Mondays. Unaona? Ikakuwa yes. Sasa jusiwezi wai through mukoro zinga yuko wacha yes. Nifanye ile easy peasy. Ikakuwa kuvuruga. Ni kuvuruga. Kuvuruga. Na kama light skin ulikata hauta conform kwa stereotype ya light skin kabisa. Kama as in aulalangi saidi ya ukuta ya kitanda. Kitanda unalala pali venye utafikiria. Hapana, si niliambiwa ukilala saidi ya ukuta unachoma. Ai, huku ni Kanairo, unadose pali kitanda yako, unataka kudose. Nini kitanda yako? Na, kwa hii urui ya kufuruga hii, kuna time uli get carried away beyond your bullying tu ya shule. Kuna time uli get carried away, ukatoka nayo nje. Na kama uliei toka nayo nje, what was the real turning point? Wachana chuo. Ilikuwa sasa niliruka, nikaingia street sasa. Sasa na mtaani. Lakini si ati mtaa pali na stay, unajua pia uwezi BH pali una dose. Yes, unapata? Yes, yes, yes. Sasa ikabaki nimeruka, nacheza mafara we. Yes, yes, yes. Unaona? Yes. Na mi kukamkujua, nikajua mini pointi. Utajulikana haraka. Utajulikana haraka, which sikukuwa na mind. Yes, sasa yes, nilikuwa yes. Natembea na mbugi ya Mama Uru. Unaona? Na mbugi ya Mama Uru, si ati ni mbugi ya area moja, ati area moja. Niko na maarifu kila mahali. Yes, yes. Unaona? Yes. Na big up kwao sana juu. Kila mahali nilikuwa na stay, nilikuwa napata kuland life pali venye iko hiyo area. Land life different. Nikikuja hiyo area na ilan. Nikisha ilan, na kama naiweka pamoja, nakuja naona hii life unakamna hayo venye iko. Napata. Manze. But ukikamna hayo venye iko, usikubali kuchukue. Na maboys wengi wa mtaa wenye tumeipiga nao story, hata calligraph alikam show, akatuambia maboys wengi walikuwa nao waliangushwa na makarao. Mimi tuseme mashallah ni kiasi. Wajadidi kiasi tu. Walibugda ndio lakini kiasi. Sijapoteza wengi ati hivyo. Kiasi maripi. Tuseme naweza hesabu wawili hivi watatu. Jupia, umapata kwa street tulikuwa tunapiga mesa. Uendi tu ile ati unaipiga. Unapiga hesabu, unajua jo nikifanya hili na ngo escape plan itakuwa nini? A ikishindwa B itakuwa nini? Mpaka Z. Unaona? Kwa hivyo zingine ina backfire. Hizo challenges zikaku. Lakini juu sasa ile experience ilikuwa ni dua mbaya, ilikuwa ni horrifying. Yes. Unaona? Na nikaona pikini wangu. Huwa mbwegze yako amemwoka. Ukijana. Mbwegze wa pili. Umdemu. Yes. Mdee mwenye ananifaa na mimi namfaa. Yes. Na sidai kukuwa selfish ni mnyime ile privilege ya kunina huo kama wazingu wake. Unaona? Na imagine hiyo ndio nilikuwa nataka kukuuliza. Uli decide kupati change yako ili kamna kupatia mtoi wako life yenye wewe haukuget. Mimi sikuwa sikuweza kuiwai. Sawa. Na una feel hii ku grow mtaa kupitia shida. Ndio ilifanya life ikaku harden ukajipata una adapt na life situation. So una feel ni kama ungekuwa na platform ya ku grow kama cool kid. By cool kid namaanisha kiubombe. Kuna vitu labda learn. Na actually stakangi sina regret ya hii life. Stakangi ni kuwe nilizaliwa kwa ubombe. Na appreciate nilizaliwa huku ndo nikana huo. Naona ukarada nikakuwa young mbaya na appreciate juu life imeni teach lessons kibao mbaya. Naona na kwa hii life nilikam kujua usiishi na ma feelings. Ukiishwe ni ule uko na matausi wani wa kuringaringa mara chaji umejam mara unapata una catch sana utatoboa usiishi utaona moto usiishi na feelings. Na ukisema kuona shida kusema kuona shida, mimi version yangu ni different. Mimi niligrow Embu na nilikaa Kayole kidogo. Kayole kuna time tulikuwa tunakula mguu ya ngombe. Nilikuwa Kayole mguu ya ngombe ikiwa 20 bob. Shida ni definition ni ya creativity. Una discover kitu mpya inaweza kuliwa na sembe. I think ndio nilidiscover unaweza kula sembe na salt. Nilikuwa discover unaweza kula sembe na mafuta ya kupika. Na I think pia nilikuwa among the pioneers wa kudiscover unaweza kula sembe na sembe ingine. Wewe ukisema shida,
Sasa wewe at least uli